Mtakatifu Yosefu lipo chini ya kanisa la Mtakatifu Yosefu mjini Migori katika jimbo la Homa Bay nchini Kenya. Kwa juhudi za mwalimu Alfred Osonga aliyejaliwa kipaji cha muziki kwa utunzi na uchezaji wa kinanda, kwaya hii ilizinduliwa mwezi wa Aprili mwaka wa 1993 kama kwaya ya parokia chini ya usimamizi wa baba paroko wa wakati huo Father Lucas Opio. Ina kwa njia yangu,
Yeah, yeah, yeah.
Yeah.
Mbinguni kwa imani kwa za shambe na malaika
kawape mungu wanaruka ruka kwa shangwe Natamani kwenda mbinguni nikaimbe nyimbo za shosho Nijiunge na malaika nikaruke mbele za Mungu Natamani kwenda mbinguni nikaimbe nyimbo za shosho Nijiunge na malaika nikaruke mbele za Mungu Yeah, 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 yeah.
Yes, I'm a man. I'm a man. I'm a man.
Yesu,
Yes, Jesus,
Asante kwa ukarimu, asante kwa wema wako, asante kwa uzuri.
Sadaka ya fedha,
kitu tu amba upete kitu pesa ni bwana beba mikono ni ulio jali wana pete kwa bwana upate bora beba mikono ni ulio jali wana pete kwa bwana upate bora. Oh,
yote. Ewe Mwenyezi Mungu, nitakutukuza. Nitakutukuza nyakati zote. Sito macho sote ya macho tele ya hanga pate ya kuzitamba. Oh,
zote mataifa wanangojea neno hilo kwa imani yangu matendo na maneno nihubiri neno la Mungu siku zote nipeleke neno la Mungu pande zote mataifa wanangojea neno hilo. Thank you.
Nu uitați să dați like, să lăsați un comentariu și să distribuiți acest material video pe alte rețele sociale.
Mama, you're too bad to leave.
Oh,
Yeah.
Felica, Felica. Tutajeza kwa furaha mbele za kuwewe, kwa uzuri wako wewe na fadhili za kubwana. Tutajeza kwa furaha mbele za kuwewe, kwa uzuri wako wewe na fadhili za kubwana.
Mă pot fi
Thank you.
Now hear this. DJ Felixa. Felixa. Thank you.